ni sanamu yake Jose Marti anayetazama jiji la Havana. Anakumbukwa hapa Cuba kwa ushujaa wake wa uandishi na siasa za karne ya 18. Ingawaji alifariki vitani katika mwaka wa 1895 kabla ya ndoto yake kutimia, Jose Marti anaendelea kuenziwa kote kwa kuwa alikuwa mwandishi mashuhuri wa mashairi na mfilosofia maarufu. Uandishi na filosofia yake ilichangia sana mapambano ya kukomboa nchi ya Cuba kutoka Uhispania mwishoni mwa karne ya 18. Rais Uhuru Kenyatta katika ziara yake hapa alitunukiwa heshima ya kuweka shada la maua kwenye mnara huu. Mnara huu ulijengwa kati ya mwaka 1953 hadi 58. Juu yake ni makavazi iliyosheheni kazi yake Marti. Rais Uhuru Kenyatta baadaye alikagua gwaride heshima katika ikulu ya Havana kabla ya kufanya mashauriano na mwenyeji wake Rais Raul Castro.